Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Habari njema kwa wapenzi wa soka, mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, bila kusahau kwa Watanzania kwa ujumla, ni kwamba kikosi kamili cha klabu ya soka ya Simba kimeshawasili nchini Kongo tayari kabisa kuvaana na AC Vita Club katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao utapigwa Jumamosi hii huko nchini Kongo. Taarifa rasmi imetolewa na klabu hiyo ya soka ya Simba kupitia peji yao maalum ya Instagram ambayo inasomeka hivi: kikosi chetu kimewasili salama mjini Kinshasa, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo siku ya Jumamosi Januari 19, 2019 kitacheza mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya AC Vita Club. Mwisho wa kunukuu. Ikumbukwe, klabu ya soka ya Simba ina pointi 3 mkononi baada ya kushinda katika mchezo wa kwanza hatua ya makundi dhidi ya JS Saoura katika mchezo ambao ulipigwa jijini Dar es Salaam. Klabu ya soka ya Simba sasa ipo Kinshasa nchini Kongo, tayari kuvaana kabisa na AC Vita Club katika mchezo wa Jumamosi hii. Tuiombee klabu ya soka Simba, tuiombee Tanzania ituwakilishe vyema uko katika ligi ya mabingwa Afrika. Bila kusahau ni channel yako pendwa ya Stori Zote ambayo inakuletea habari za michezo, burudani kutoka katika kila kona ya Afrika na dunia kwa ujumla. Asante.